Rao. I have named many babies here. Pastor Rao, please talk now. Let us pray. Amen. Father, we come to you through the blood of Jesus to thank you for this blessed time. Father, we thank you for this blessed miracle child from Masai tribe. Tunakushukuru kwa ajili ya mtoto huyo aliyebarikiwa kutoka kwa Masai. We dedicate this child in the name of Father, Son and the Holy Spirit for the kingdom of Lord Jesus. Tunamweka mtoto huyu kwenye ufalme wa Mungu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. She is called Esther. Anaitwa? She is called Esther. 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 She is named Esther in the name of Father, Son and the Holy Spirit. She will lead souls for the kingdom of God. Ataleta roho katika ufalme wa Mungu. Curses from 10 generations be broken in the name of Jesus. Na kila laana za kiukoo tunazivunja vunja kwa Yesu. Esther's mother, father, family. Mama, wherever she goes, the anointing will flow. Popote atakapoenda upako utafuata. The kingdom of God. Na roho zitaongezeka kwenye ufalme wa Mungu. She will be called mighty servant of God in the name of Jesus. Ataitwa kufanya kazi mwenye nguvu wa Mungu. Healings, miracles will flow in the name of Jesus. Uponyaji na uzima vitamfuata katika jina la Yesu. We declare you are anointed, blessed child of God. Na sasa Esther tunakwambia wewe umepakwa mafuta na utakuwa na nguvu ya Mungu. You are called Queen Esther. Na kutoka leo Esther utakuwa mwana wa Mungu. The anointing of Esther come to you in the name of Father, Son and the Holy Spirit. Na upako ushuke ndani yako Esther sasa. In Jesus name we bless our future. Katika jina la Yesu tunabariki kesho yako. Jesus is the Lord of our lives. Na Yesu ni Bwana wa maisha yetu. We see baby, mother, father and the family with the blood of Jesus. Na tunamfunika mama yako na baba yako kwa damu ya Yesu. Against every work of the enemy. Na kinyume na kila nguvu za yule adui tunamuondoa. She will grow in the knowledge of Lord Jesus Christ. Atakuwa katika maarifa ya Yesu Kristo. In Jesus name we bless her. Katika jina la Yesu Kristo tunabariki. In Jesus name we pray, amen. Katika jina la Yesu tunaomba sema amen.